Kilo moja ni tunachukua na 1 kg. Hiyo ni samaki gani? 1 2. Hapa ni tilapia. Tilapia. Hapa hapa katika pia wameajiri watu wanapima kwa hizi kwa hizi mezani pia kwa kila center over there where they are chief. Kazi ya samaki tulianza vizuri. Sasa wakati ndio watu waribia. Kwa sababu gani tunachukua nyingi kwao kwa uzee wa mama consumer? Hao pia wamefungua sana na uzee wa mama na tunaoma kama sisi. Au ni kina nani hao? Hao makateli sawa. Including wa China wenyewe. Kama wameenda sokoni sasa na uzee wa consumer wetu. Sasa sisi tumekosa ka? Tumekosa kazi. Na sasa umesema kuna wengine mnakosa kazi, wengine wamefunga. Wengine wamefunga kwa sababu ya price, sasa price iko chini, they cannot afford to lose customers. Kwa customer ili sasa kufikiria sisi tutawaibia. Mbona kama unachukua kwao kwa 1150 to kama 14 lipe lances, lipe wakifanya kazi, the transport cost. Hata wale pia wanalipa ile wale wa mama the same same price. Wale mama wakiwacha waenda kule. Tilapia kutoka huko sehemu za Kisumu, Busia boda. Wakileta kwa price ya 320. Sisi tunauza 400. Kwa sisi wote sasa watu waliingia kwa jamba samaki wa China. Kwa sababu wanaona jamba samaki wa China bei rahisi. Alafu tulikuwa na Nile Perch kutoka Kisumu. Tulikuwa tunauza hapa at 150 per kilo. Ambapo sasa hii vile hiyo Nile Perch ilisha ipia bei yake sasa itazidi mizimu na watu wanataka zile vitu cheap cheap. Kwa mfano, unajua hii gari ambayo imetoka hapa. Ambapo uliona gari Alpha hapa. Alpha unajua ni kampuni. Ndio truck ya. Pale huko fee. Ninajua. Sasa tunatoa samaki pale. The same thing price at the top up. You the same thing price you go. Mzee wa mama kule anakuja kupima. Kata kilo moja. Hata kama sisi alikuwa juu, amuze 150 ama nipate kama 30 kwa kilo mama nilipe nyumba nikufanya kazi. Sema ah kule ni 120. Sasa unaogopa na wewe kumuuza 150. Sasa sisi kwa tunaomba kama ministry of wasuluhishie mambo tenas. Kama hata hii sasa kichina ikija. Kuuza pale pale. Wanawake wasiuzie, wasiuzie wa mama wa. Waje hapa Majengo, sisi watu wa Majengo wenye duka. Watuuzie, tuuze. Tuuzie wanawake ili pia sisi tupate kitu. Ngoma za serikali ile cheni ifuatwe. Kama wewe utakapenda mkubwa ule mkubwa bila shida. Peka pale wale wa duka waje wachukue maboxi zao ama kitu zao hata kama ni kilo 500. Auze kwanza mambo ya pale pale kwa sababu yake. Kwa hivyo au my importers ndio wameingilia kazi.